Hapo hata nyinyi na join this. Sitaki kuona single jab. Papa. Nyinyi ni malaika iko kwenda juu. Hakuna heavy hapa. Jab jab. Single jab. Hiyo jab moja kwa chini ma heavy. Jab moja achia heavy. Kwa busy jab. Busy jab. Thinking jab. Thinking jab. Thinking jab. Mtu atakupiga ukiwa na jab. Uta control game kwa jab. Break. Break. Kuingia ring. Junior, umepiga starehe mingi sana mpaka unaachilia game. Huyo mdemo anakutupisha mbao, achana na story yake. Ama mdemo wako ulimpatia ball. Tang! Mdemo tutamwona baadaye, saa hii achana na mdemo.